Uwanja wa taifa huwa tunaingia kwa na hela. Lakini mashindano haya kiingilio ni bure kabisa. Kwa maana kwamba waandaji wa mashindano haya washahakikisha malipo ya uwanja na gharama zote zinazohusu uwanja wao wamezimaliza na watu waje bure kabisa. Una lipi la kumwambia anayetazama kuelekea siku hiyo zikiwa zimebakia siku chache? Una ujumbe gani kwa hawa washiriki watatu kutokea Tanzania ambao umesema unapenda safari hii, pesa hiyo ibaki Tanzania? Una ujumbe gani kwenda kwa hawa watatu? Ujumbe kwa hawa watatu wajitahidi wafanye vizuri. Wasome, wazingatie nini zile silabasi, naona bwana. Watulie, wafanye vizuri ili mashindano haya na pesa ibaki hapa. Mtazamaji popote pale unapotutazama moja kwa moja kutokea katika barabara hii ya wenyewe wanaita barabara ya Temeke Road, mkabala ama makutano na barabara ya Kilwa Road. Ni muendelezo wa kuyasaka yalipo mabango haya, ambayo mabango haya yana ujumbe mkubwa kabisa. Kinachotufurahisha sisi ambao tumeamua kuyatafuta mabango haya ya mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika ni namna ambavyo kamati ya mashindano haya ya Qur'ani tukufu barani Afrika ilivyo na mkakati mzuri. Ukiangalia bango hili na nyuma yake pia kuna bango kama hili, haya mabango yamewekwa kimkakati mkubwa sana. Kwa nini niseme kimkakati mkubwa? Nimekutajia sifa ya barabara hii ambayo wengi wanaita barabara ya Temeke Road, na likadhalika nimekutajia barabara yale makutano ya kwa Aziz na barabara ya Kilwa Road. Ni miongoni mwa barabara kubwa sana. Kwa hiyo uwepo wa bango hili hapa likiwa linasomeka Al-Hikma Foundation, mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika, lini? Siku ya Jumapili ya tarehe 24 ya mwezi wa 3 2024. Wapi? Ni uwanja wa taifa. Tuongee na wadau mbalimbali kufahamu mengi zaidi kunako ujumbe huu. Je, unawafikia? Na kama unawafikia, wao wamejiandaa vipi kuelekea siku hiyo? Nyuma yetu kuna bango kubwa kabisa hapa, na moja katika watu ambao tumekutana nao kwa siku ya leo hapa ni ndugu yetu hapa. Kaka, unaitwa nani? Naitwa Mohamed Sulemani Thabit. Mohamed Sulemani. Eh, yeah, sawa. Wema lakini kaka? Wema. Naona uko kwenye michakato hapo nani hapo, si unajua? Eh. Hey, kipando chetu cha kutafutia riziki. Eh, cha kupatia riziki. Basi Mungu akijalie kije hiki na kinginecho na kinginecho. Amina, amina, amina. Bwana, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya hili bango ambalo liko nyuma yetu hapa. Haya. Unaliona lakini? Naliona vizuri sana. Vizuri sana. Al-Hikma Foundation. Haya. Mashindano makubwa ya Qur'an. Zaidi ya Qur'an tukufu. Bwana Muhammad, kwa kweli umejiandaje kuelekea siku hiyo ya tarehe 24 ya mwezi wa 3 2024? Kujiandaa kwangu mimi, kama Mwenyezi Mungu atajalia tukao hai, basi jumuika na ndugu zetu hapo taifa. Sawa sawa. Eh. Utahakikisha ukose? Ah, siwezi kukosa kwa sababu ni mashindano ya Qur'an. E, na kwa mwaka kila mwaka yanatokea mara moja, kwa hiyo siwezi kukosa. Bwana Muhammad, bwana, pale kiingilio ni bure kabisa. Tena ndani ya uwanja wa taifa. Tumezoea kuingia sisi kwa pesa. Kwenda kuiangalia Yanga timu zetu, Simba timu zetu. Wewe timu gani? Mimi Simba. Mwaka huu mko pabaya. Huyu ni mwananchi, mwaka huu mko pabaya. Hapana, tupo vizuri. Tutavuka? Tupo vizuri, tutavuka tu. Ah, sawa. Turejee kwenye bango letu hili. Tumezoea kuingia ndani ya uwanja wa taifa kwa pesa, kuangalia timu zetu Simba, Yanga, Azam na alikadhalika. Lakini safari hii tunaambiwa hakuna kiingilio, ni bure kabisa uwanja wa taifa. Kinachotupeleka hapo ni Qur'ani tukufu, mashindano ya Qur'ani tukufu. Washiriki watatokea nchi 19 za Afrika. Lakini washiriki idadi yao ni 21. Mshindi wa kwanza ataondoka na shilingi milioni 27. Wewe ungetamani ipesa ibakie Tanzania ama iende Afrika nchi yote? Hiyo ningependa ipesa yabakie Tanzania hapa, kwa sababu mashindano toka yaanze naona wanachukua watu wa nchi za jirani. Jana imeenda Misri. Imeenda Misri. Kwa hiyo mashindano mwaka huu hiyo pesa ibaki hapa. Ibaki hapa. Washiriki kutokea Tanzania wapo watatu. Mmoja anatokea Zanzibar, mmoja anatokea upande huu, na mmoja ni mwakilishi kutoka taasisi ya Al-Hikma, kwa heshima ya wale waandaji wa mashindano. Si unajua mwenyeji lazima kidogo apendelewe, yeye ndo anaandaa.
Una ujumbe gani kwa hawa washiriki watatu kutokea Tanzania ambao umesema unapenda safari hii pesa hiyo ibaki Tanzania? Una ujumbe gani kwenda kwa hawa watatu? Ujumbe kwa hawa watatu wajitahidi wafanye vizuri. Wasome wazingatie nini zile silabasi, naona bwana. Wazingatie na vitu vingine ili mradi pesa baki hapa, kwa sababu kadri unavyosoma kuna watu hapo wanaangalia zile thickness nini zile utamkaji wako herufi zile. Watulie wafanye vizuri ili mashindano haya na pesa ibaki hapa. Sawa, yanaleta hamasa na yanavutia. Inaonekana hata sisi Waislamu kuna watu wanaweza kuorganize mambo makubwa kama haya na wakafanyika. Tumezoea kuona mabango ya matangazo mbalimbali, lakini sasa hivi tunaona mabango ya matangazo ya Qur'ani tukufu. Yanaleta hamasa. Bwana Muhammad, mimi na wewe hatujabahatika kukisoma hiki kitabu vizuri na kufikia hatua ya kushindana katika mashindano hayo. Hamasa tunayoipata, wewe unafikiria na unatamani mtoto wako siku moja uje kumuona hapo? Ya, nafikiria mtoto wangu siku moja nije kumuona hapo. Kwa jitihada kubwa ni mimi mwenyewe mzazi kupambana na mwanangu ili kufika huko walipofika wengine. Ili siku moja hata hao waliofika hapo wazazi wao walipambana na wamefika katika hatua hizo. Kwa hiyo wazazi nitakuwa tujitahidi kwenye masuala ya kupeleka watoto vioni na kuwapambania kufikia hapo. Ujumbe wako kwa wanaoandaa mashindano haya ni upi? Ujumbe kwa mashindano, Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia, waendelee kufanya hivyo kila siku kwa Mungu, kwa sababu ujumbe huu unafika sehemu kubwa duniani. Maana kwa Mungu aendelee kuwaeka hai, ya mashindano yazidi kuendelea kuwepo na kupata hamasa na mabadiliko ya kila. Kwa kumalizia, tumebakiwa na siku chache sana kufika tarehe 24 ya mwezi wa 3 2024. Unamwambia nini Mtanzania anayetizama, lakini alikadhalika Muislamu na asiye Muislamu, ili tarehe 24 tukutane uwanja wa Taifa? Watanzania wote walikuwa Waislamu na sio Waislamu, kwa sababu kwenda kusikiliza Qur'ani sio kwenda kusoma Qur'ani, wenda kuangalia, tunaweza kupata hamasa ukaenda ukaangalia. Kwa hiyo naacha kuwasisitiza Watanzania wote tujumuike kwa pamoja pale. Mwana bwana, tusikae majumbani, tuende kwa pamoja pale tuangalie mashindano ya Qur'ani hayo. Ndio bwana. Heri kaka. Heri kabisa. Bwana, sisi tumekuja hapa tunaliona ili bango kubwa kabisa huko. Unaliona lakini? Nimeliona ile hapa. Nimeliona kabisa shehe. Ni mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Shehe, wewe umepita madrasa bila shaka. Mimi nimepita shehe. Kofia kubwa hiyo. Sana. Shehe, ungetamani na wewe ushiriki katika mashindano haya? Ni kweli kabisa. Mimi mwenyewe napenda sana kushiriki mashindano haya shehe. Lakini vipi, lakini mwakani unaweza tukamwambia waandaji wa mashindano haya ndugu wetu huyu mwekeni kwenye ramani? Ni kweli, hata familia yangu, yani sio mimi tu mwenyewe. Hata familia yangu na ikochi naipanga kwa ajili ya kushiriki mashindano kama haya. Sawa. Umetaja familia yako. Kwa kwewe na familia yako mmejiandaje kwa ujumla kuelekea siku hiyo tarehe 24 kwa kisha mnafika? Yani nimejiandaa kishenzi, kwa sababu mimi bwana sina ninachopenda. Ninachopenda zaidi mimi ni Qur'ani. Mashaallah. Yani Qur'ani naipenda kishenzi, kwa sababu hata ukiangalia kwenye bajaji yangu hii hakuna mziki humu. Hapa mimi umeona jina lenyewe Yasraj. Sasa siwezi mimi kukaa kuangalia mziki zaidi ya kuangalia Qur'ani. Qur'an ndio kila kitu, ndio njia kwanza. Unaweza kuepushia maajari, unaweza ukapata hivi, unaweza kila kitu Mungu anakuepushia. Ila kwa vijana kama sisi wengi wapo, ukikuta hapa ni muziki. Nyimbo. Lakini mimi ukikuta hapa ni kasuda, Qur'ani. Angalau uwe na karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila jambo na mtume wetu. Shehe. Hili ni jambo ambalo ni la kiimani zaidi. La kiimani zaidi. Unaambia nini wale wanaotizama hivi sasa kuelekea siku hii? Ninawaeleza waje kwa wingi hapa kwenye mashindano ili tushuhudie na tuwe na morali. Kwa sababu dini yetu ni dini ya kweli na dini ya haki. Sawa. Inapaswa vitu kama hivi viongezeke maradufu. Kwa sababu wengi shehe watafuata hata angalau hela. Unajua kipindi kile ilikuwa mtu wa madrasa kama hivi anafundisha anaonekana mtu ambaye hana maana. Umeelewa shehe? Unakuta shilingi 200 tunachangia, lakini shuleni huko tunatoa mahela. Lakini shule ya Qur'ani, madrasa mwalimu anaomba, bwana nisaidieni angalau 200. Sawa. Sasa hasa hivi kwa sababu inapanda cheo kama hivi, tumuombe Mwenyezi Mungu azidishe iwe mara mbili mara tatu ya hii.
ili mradi hata mtoto akisoma anajua pale nitapata milioni 20 bwana. Pale bwana nitapata milioni 15 bwana. Nitapata shilingi ya kwanza 27. 27 hiyo. Jenga na nyumba na mtaji unaopata. Na chenchi na baba mwenyewe ile hela alotengenezea inakuja zaidi. Na ndio maana share sasa hivi sisi wenyewe tunaomba Mungu tufundishe watoto zaidi kama sisi wenyewe kwa hali zetu. Tumesoma lakini natakiwa tusome zaidi. Eh, kwa sababu Qur'ani ni kitabu ambacho hakibadiliki she. Eh, sasa tunachoomba Mungu awape uwezo na sisi wenyewe vile vile atupe uwezo tufundishe wao watoto. Kwa sababu watoto wanavyoona vile wanahamasika. Anajua baba, mimi kimfano kama mwanangu mimi. Sasa hivi anasoma la 7. Sawa? Yuko kwenye jiunzuka lidia 7 huko. Jitahidi sana. Huyo anasoma shule za hizi sio hizi za kina Sheikh Othman hizi kishki. Hapana. Hizi za Kiswahilini tu. Eh, lakini ile kumwangalia, kumkagua kwa mimi bwana sasa hivi la kwanza. Je, alfabeti hizo unazipata vizuri? Je, unajua maana ya herufi hii? Je, herufi hii ina nukta ngapi? Je, ikikutana na hii inakuaje? Umeona che? Ili mradi yule mtoto usimjenge katika mazingira ya kujua elimu tu ya dunia. Eh, kwa sababu natakiwa hii Qur'ani yenyewe sasa hivi unaipata dunia na ahera. Sawa sawa. Eh bwana, ni ndani ya uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwanja huu sisi tumezoea kuingia kwa ajili ya kuziangalia timu zetu. Tukitoa pesa 30,000, 10,000, 20,000, 5,500 kwa kiingilio cha chini kabisa tunaziangalia timu zetu, Yanga, Simba, Azam na alikadhalika. Lakini mashindano haya, we Simba, mwaka huu mko pabaya inasemekana. Vibaya mno. Haya, tuombe heri tu. Tumulia gesi. Tuombe heri. Nasikia wananchi wao mambo yao mazuri. Eh, mambo mazuri. Ah, kila kitu kina wakati wake. Eh, na ndio maana sisi sasa hivi tunabidi tuhamasishwe kwa ajili ya kuipenda Qur'ani, sio kuipenda Simba. Utafufuliwa na kile ulichokuwa nacho katika moyo. Unakipenda na utafufuliwa na Simba una? Ah, hapana, mimi siwezi kufufuliwa na Simba. Naipenda lakini sio kivyo. Qur'ani ni Al-Qur'anul Karim Kitabullah. Qur'ani ndio kila kitu. Uwanja wa Taifa huo tunaingia kwa na hela. Lakini mashindano haya kiingilio ni bure kabisa, kwa maana ya kwamba waandaji wa mashindano haya washahakikisha malipo ya uwanja na gharama zote zinazohusu uwanja wao wamezimaliza na watu waje bure kabisa. Unalipi la kumwambia anatizama kuelekea siku hiyo zikiwa zimebakia siku chache sana? Bwana, mimi ninachowahusia ndugu zangu Waislamu na ambao sio Waislamu, waje wahudhurie ili wajue Uislamu ukoje, kwa sababu sisi hatujapagua bwana. Inawezekana yule ambaye sio Muislamu akavutiwa tu na ile hamasa, naye akaja pale. Akasema bwana, mimi nataka leo niwe Muislamu bwana. Kwa hii shangwe, kwa hii ninavyoona watoto wanavyosoma Qur'ani, na mimi bwana mwanangu kuanzia leo aende msikitini. Kuanzia leo aende chuo madrasa. Sasa mimi ninachowashauri, watu tuje kwa wingi. Watoto, baba wote tuende pale. Ili mradi tuangalie wanaosoma ile Qur'ani na tuvutiwe zaidi. Na sisi wanetu tuwapeleke pale ili wasome madrasa na tuwalipie. Nchi shiriki mwaka huu ni takriban nchi 19 kutoka Afrika. Jumla washiriki ni washiriki 21. Kila tunayemuuliza anasema anatamani mshindi wa kwanza atakayeondoka na shilingi milioni 27 awe ni Mtanzania. Tuna ndugu zetu wa Kenya, Uganda, Burundi na nchi zinginezo za Afrika ambazo wako vizuri kweli kweli katika kuisoma Qur'ani. Mwaka jana mshindi alitokea ni Misri. Wewe ungetamani mwaka huu iela ibaki ama iende kwa nchi jirani za Afrika? Che bwana, mimi ninachokueleza kwanza uzalendo kwanza. Jambo la kwanza ni uzalendo. Kwa sababu mtu anapopata Mtanzania inakuwa ni hamasa zaidi kuwa na sisi tumo katika wale watu waloko Misri, wako Sudani, wako huko wenzetu Kenya, Uganda. Sasa na sisi angalau kwa wakati huu inatakiwa hiyo kwetu. Si hawa wanaosoma wanaoshindana wajitahidi. Sasa sisi natakiwa tujitahidi kuisoma Qur'ani. Tufundishe watoto nao tuwakazie mno kama unavyoenda shule. Eh, lakini sio yule mtoto akija hata kumuhusia bwana umesoma nini, hatuwezi. Sasa unataka achukue milioni 27. Huyo hata milioni moja achukui. Eh, sasa cha msingi mimi ninachohusia na ninachowaomba hawa wanaoshindana wajitahidi, wasibweteke. Eh, wasilale. Eh, wajitahidi mno ili hela ibaki hapa. Bwana, kwa kumalizia. Ndio. Haya ni mashindano makubwa sana. Bila shaka uratibu wake ni mkubwa sana. Mimi kwa uzoefu wangu hapa Dar es Salaam, kuona bango kama hili kubwa katika jambo la dini sijawahi. Hili ndio jambo la kwanza kabisa. Una lipi la kuambia waandaji wa mashindano haya ambao wanatuletea heshima katika dini yetu ya Kiislamu? Ni kweli kabisa. Mimi bwana, mimi ninachoomba mimi kikubwa tu cha msingi ni kuomba Mwenyezi Mungu atuongeze umri na wao pia waongeze umri. Ili mradi mambo kama haya endelee.
ili kizazi kingine kinachokuja kiweze kuzidisha zaidi hapa. Mimi ninachoomba bwana wanaoandaa na wote walioandaa, Mungu awape uwezo zaidi ili wazidi kufikisha Qur'ani yetu sehemu nzuri zaidi ya hapa. Kushukuru sana. Amina. Bwana umetupa mambo mazito sana. Basi inshallah. Asante. Kila laheri. Asante sana. Na mtazamaji ambao unatufuatilia, tupo nyuma kabisa hapa, kuna bango letu na ukiangalia kule ni barabara ya Kilwa Road, makutano ya kwa Azizi Ali, na hii ni barabara kuelekea Temeke, Tandika na sehemu zinginezo. Hapa kilichotuleta ni bango hili kubwa kabisa, bango ambalo ni kuelekea katika mashindano ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Mashindano ambayo yanaandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation. Zimebaki siku chache kweli kweli, tukutane ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni Jumapili ya tarehe 24 ya mwezi wa 3 2024. Bure kabisa, hakuna kiingilio. Sote tukutane ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Bye bye, endelea kufuatilia mengi zaidi. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila ambapo tunaliona bango la namna hii lipo, sisi tunapiga kambi na kujaribu kuongea na wapita njia ili kufahamu mengi zaidi. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii.